Mambo safi. Kwema kabisa. Kwema kabisa. Jioni tulivu. Ninavyoiona ni ya ushindi kwa sababu tunakoelekea ligi ya moto. Ateba ligi na mambo Ateba ni na balaa yule mtoto. Simba walijua aina ya mchezaji kumchukua ili waje afanye mambo pale Simba. Kwa hiyo sasa tumeshamaliza. Haya sasa na Ateba. Sisi na Ateba kazi yetu si ni kwenda kumshangilia tu Ateba aziweke mara wa kidogo wa. Kwa hiyo kiukweli Simba sasa hivi tuko vizuri na tumejiandaa kuanzia safu ya kwanza mpaka ya mwisho, hatuna wasiwasi. Labda kazi tuachie wa majirani zetu, manake walijisifia na timu nzuri juzi nusu watoke draw, lakini bahati mbaya wale watoto Kagera walijichanganya, waliwafunga mbili bila. Lakini yote na yote kikosi cha Simba kwa sasa ni bora zaidi na kiko imara. Hivi paka sasa hivi kati ya Ateba na Mkwala, yupi ambao deliva kitu ambacho mnachokihitaji nyinyi wana Simba? Nani? Kati ya Ateba na Mkwala, yupi anadeliva kitu ambacho mnachokitaka wekundu wa Msimbazi Simba? Na lada cha Sambi pia kaonekana katoa assist, Ateba walete. Muda bado. Unajua unaweza ukamtafasiri kila mchezaji, unajua unaweza ukazaa watoto zaidi ya 5-6 kiki kila mmoja ana jina lake, lakini wote ubini mmoja. Sasa na wachezaji wa Simba, Ateba na Mkwala ni wachezaji wa Simba, ndo baba yao na wote wamesajiliwa Simba. Kwa hivyo hatuwezi kuwatafasiri wachezaji hawa kwamba nani bora nani sio bora, wote ni bora kwa sababu wamesajiliwa na Simba. Hivi mpaka sasa hivi inavyoonekana first 11 ya kundi la Msimbazi Simba mmeshaipata, manake mara baada ya Faldo kufanya mabadiliko kwenye game yenu ya kirafiki kipindi cha pili timu ikawa down sana. Hayo ni mambo ya mwalimu, na mwalimu kwa mechi ya kirafiki pale huwezi kusema kwamba una first 11 au una. Pale ni sehemu ambayo ya kuangalia aina gani ya wachezaji, kwamba yupi na nani wanakwenda, lengo na makusudi kwamba wote wacheze, ndo walichokifanya juzi. Na bahati nzuri kila mmoja ameonyesha kiwango chake pamoja na ubora jinsi alivyonao. Simba yote nadhani iko vizuri kwa sababu ukichukua first 11 ukichukua na hawa nini hawa substation, yani wako vizuri kiukweli. Hatuwezi kuwasema kwamba eti huyu mzuri huyu, wote wazuri. Hivi Manula anaitaka namba yake tena. Umemwona? Swali la Manula. Kwa kuwa ni golikipa wa Simba, namba ni kocha ndo anayefahamu kwamba nani achukue namba. Lakini Manula na yule mtoto nani Kamala, wale wote ni wachezaji wa Simba na ni magolikipa wazuri wa Simba. Manula, Kamala, wote magolikipa wa Simba. Kwa hiyo mwalimu ndo atajua ni nani atampanga katika mechi fulani na ni nani atampanga katika mechi nyingine. Hivyo mwalimu, hiyo ni kazi ya mwalimu. Mimi nikisema nichambue sana huko, mimi nadhani sitawatendea haki wachezaji wangu kwa sababu wote wana ubora tofauti tofauti, kila mtu mzuri. Hivi ile kumpiga kisaikolojia Aisha Salum Manula imemsaidia, umeona imemjenga mpaka leo amerudi katika kiwango chake? Manake mlimpiga pigo la kisaikolojia, amumuuzi ila anakaa nje tu kwa alichokifanya. Hiyo ni mipango ya mwalimu pamoja na viongozi wa Simba. Mimi nadhani kwa Manula sidhani kama alipewa pigo, isipokuwa tu kwamba Simba walikuwa na programu zao na hatua aliyofikia haikuwa mbaya, kwamba inawezekana yule ni mchezaji ana familia, yule ni mchezaji ana dharura zake binafsi za hapa na pale. Kwa inawezekana hakuonekana kwenye game zaidi ya mara 3 mara 4, labda alikuwa anamalizia dharura zake, kwa sababu unaweza ukakuta mchezaji hakupata likizo. Sasa ni muda anapata likizo tayari watu wako kwenye kucheza. Sasa hiyo kidogo siwezi kuitafasiri kwa nini hakucheza, kwa nini hajapangwa. Hiyo ni kazi ya mwalimu na viongozi.